Bandu banje mulembe. Mulembe. Mulembe handi. Mulembe. Basi pole sana. Nataka nikuwe fursa hii kuleta rambi rambi kwa wale wa marafiki zetu, wapendwa wetu ambao tumewapoteza hapa. Nimeambiwa mmoja alikuwa anatoka hapa mahali tuko hapa Ikolomani, Kakamega County, na wale wanne wengine wanatoka kule Migori. Kwa hivyo nataka nipeleke rambirambi zetu watu wa Kakamega kwa kifo cha wana Kenya watano ambao walipoteza maisha yao wakiwa wanatitafutia riziki ya maisha. Nilisikia jambo hili usiku jana na leo nikaamuka nije hapa tuwe pamoja. Na washukuru wale ambao wamekuja hapa mapema, wametulia. Na hii tunataka tufanya mambo yetu kwa utulivu vile tuko. Mambo ya mining vile mnajua ni mambo ya national government. Ndio kwa sababu nilipata maombi kutoka waziri ambaye anahusika na mambo ya mining, Mheshimiwa Mwenyesi, sisi county tutoe mtu mmoja aende kwa ile kamati ambayo itakuwa inahusika na mambo ya artisan mining, ambayo inaitwa Artisan Mining Committee. Na hiyo ilikuwa karibu miaka tatu iliyopita. Na hiyo kamati kulingana na sheria ndio iko na mamlaka ya kuangalia mambo ya mining hapa Kakamega County na kungine katika Kenya yetu. Na nimeambiwa hiyo kamati itakutana hata siku moja kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Ningeomba waziri wa petroleum na mining awezeshe hiyo kamati kuketi ili waangalie mambo ya artisan mining, kwa sababu hiyo ndio itasaidia watu hawa vile vifaa vya kisasa ambazo zinatakikana watu wetu waweze kupata. Hiyo kwa sababu wanatumia ile vifaa ambazo si za kisasa, ndio kwa sababu tutaendelea kuwa na accidents kama hizi ambayo tumekuwa nayo siku ya leo. Na hata hapo awali tulikubaliana na serikali kuu kwa sababu kwamba tutakuwa na investor hapa Ikolomani. Sisi kama county tulipeana shamba pale Litambita, na tukaona mjumbe hapa anajua mahali, tulipeana ekari 10 ili investor aje na wizara ya petroleum na mining. Imechukua karibu miaka miwili, nasikia tuna investor wengi ambao wanaweza kuja hapa na wafanye investment na walete modern equipment ambao nyinyi kama artisan miners mnaweza kutumia ili tujitenge na vifo kama ambazo tumekuwa nazo siku ya leo. Mimi na ujumbe wenu tutaendelea kusukuma hayo mambo, tuone ya kwamba
tuna investor ambaye atakuja hapa pale mahali tumesema ile afanye investment na ile Artisan Committee ifanye mkutano na wale artisan ambao wanaendelea na hii kazi.